kutosheleza kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu ndio dira yetu. Kiwango cha upatikanaji wa huduma za maji nchini kimeongezeka. Imepunguza adha ya maji kwa wananchi, maji safi yatiririka. Wizara ya maji HECO kazi inaendelea na mtu wa mama ndo. Miradi mikubwa ya maji inatekelezwa kwa kasi. Pongezi kwa serikali yetu ya awamu ya sita, habari za ubora wa maji. Kwa jina naitwa Bwana John Fusi, ni meneja wa maji wa Tanga Uwasa kanda ya Pangani. Hapa tulipo tupo kituo cha kuzalisha maji cha Boza. Ni chanzo ambacho kinategemewa na wakazi wa Tanga kupata huduma zao za maji safi. Kituo hiki kina maeneo matatu. Eneo la kwanza ni kisima namba moja na namba mbili. Chenyewe ni kisima ambacho kinazalisha maji kwa ajili ya matumizi ya Pangani mjini, kwa maana Pangani mashariki na magharibi na Mkoma. Kisima cha tatu kipo kwa ajili ya uzalishaji wa maji kwa ajili ya wakazi wa Boza na maeneo ya Mwembeni. Mimi ni mmoja wapo wa watumiaji maji ya Tanga Uwasa, na sasa tunatumia maji kwa uzuri. Kipindi cha nyuma maji tulikuwa tunayapata kwa wiki mara tatu, lakini kwa masaa machache, masaa manne matano, maji yanakatika, yanaelekezwa kwenye vitongoji vingine na vijiji vingine, kwa sababu huduma ilikuwa jitoshelezi kutoa kwa muda wote. Lakini kwa sasa wanapoendesha maji haya watu wa Tanga Uwasa, kuna mabadiliko. Mabadiliko maji kwa kweli tunayapata kwa masaa yote. Hususani hapa kwangu mimi napata maji wa masaa yote, labda itokee dharura ya umeme. Na kwa maji yanapatikana ni mengi, ambayo yananitosheleza mimi kufanya shughuli zangu za hapa nyumbani, kunywesha mifugo yangu maji, huduma za kifamilia, kuoga, kunywa na kadhalika. Na kiukweli maji zamani kwenye muda kama huu huwezi kuyafungulia maji bombani, lazima ukachote kwenye madungu yako au mapipa uliohifadhia. Na hii kwa muda huu ni saa saba na hii maji yanatoka kwa wingi tu bombani. Na hata sasa unaona maji yanatoka, na ni muda wangu wa kuendelea kuhudumia mifugo yangu, kuipa maji. Na umefika muda mwafaka sana. Kwa majina naitwa Thabiti Mohamed Salimu, ni pump operator wa kituo cha Kilapura. Karibu ndani. Hapa tuna mitambo miwili, pump namba moja na pump namba mbili. Pump namba moja kitembea, nyingine na stop kwa ajili ya labda kitokea breakdown, tunatumia pump nyingine. Hizi pump zinachukua maji kutoka kwenye tanki kwa gravity, zinapeleka Muweza. Na pump hizi zinaendeshwa kwa mitambo ambayo iko hapa ndani. Karibu. Inaendeshwa kwa mtambo huu hapa, inaitwa VFD machine. Na pampu namba mbili inaendeshwa kwa mtambo huu mwingine inaitwa VFD machine. Kwa Tanga Uwasa imejitahidi sana kupigania mpaka kuletwa hizi mashine. Sasa hivi tuna upatikanaji mkubwa sana wa maji kutegemea hizi mashine. Na hizi mashine ziko mbili, ina moja ikifanya kazi kama hivi, nyingine nayo inakuwa tumeizima na kwa standby. Labda ile ikiwa imeharibika, tunatumia mashine namba mbili hapa. Kabla huu mradi kuanza, kabla mradi haukuwepo, kulikuwa na kituo hapo kidogo cha kupeleka maji, lakini ilikuwa kwa wiki maji yalikuwa yanatoka mara tatu tu kwa wiki nzima. Lakini maji hayo kwa dunia ni Ngomeni na Mlingano. Lakini tuamshukuru Mungu kwa sasa hivi mkurugenzi wetu Geoffrey Hill, baada ya kupigania, baada kuja hii mitambo na huu mradi kuanza kazi, nawashukuru Mungu kuanzia Ngomeni na mpaka Muweza wanapata maji 24 hours masaa 24. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia kwa kuweza kusimamia hili, pamoja na waziri wetu wa maji Jumaa Aweso.
Na yote haya ni kwa jitihada za mkurugenzi wetu Geoffrey Hili kuweza kumpigania na Mama Samia ambaye alikuwa ni makamu wa rais kwa kuweza kufungua mradi huu na mpaka sasa hivi ni rais. Tunamshukuru Mungu. Maji sasa hivi, changamoto ya maji sasa hivi hakuna. Hii ni pressure gauge ambayo inatusaidia kuangalia kuwa ikiwa 19 na nusu au 19 inaashiria kuwa maji yamefika Muheza. Lakini hii pressure gauge ikishuka chini ya 19 ina maana kuna tatizo la low voltage au kuna leakage njiani. Kwa hiyo inatusaidia kuonyesha kwa maji yamefika Muheza au kama kuna tatizo, hii inatuonyesha. Tunaliona mbele yako hili ni tenki ambalo linapokea maji kutoka Pande kuja Kilapura. Tenki lina ukubwa wa lita 700. Maji yanayoingia na yanatoka muda wote 24 hours. Tunapeleka maji na mingine ambayo yanaingia kwenye tenki muda wote. Na maji haya yanakuja kwa gravity. Yanashaingia tu kwa gravity yenyewe, sisi ndio tunapeleka kwa pampu. Tunayasukuma kwa pampu. Hili jiwe la msingi ambalo alifungua Mama Samia Suluhu Hassan, ambalo alifungua tarehe 16 Machi 2021, ambao wakati huo alikuwa ni makamu wa rais, na mpaka sasa hivi ambao ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kuweza kumtoa mama ndoo kichwani. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, kazi iendelee. Maji, maji safi na salama, salama ya kujitosheleza, kujitosheleza Tanzania, kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama. Muheza ni moja kati ya zoni 8 za mamlaka ya maji Tangawasa, na zoni ya Muheza ni zone 7. Tunatoa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi wa Muheza mjini, especially kwa kata zilizopo eneo la Muheza mjini. Upande wa Muheza tuna vyanzo vikuu vya maji vitatu. Tuna maji ya mto ambao ni Magoroto, ambao unafahamika kwa jina la Mkurumunzi. Pia tuna maji ya visima. Tuna visima vitano. Kisima kimoja kipo eneo la hapa NHC. Na chanzo cha tatu ni maji kutoka Tanga, ambapo maji hayo yametoka Pande mpaka Kilapula. Kilapula tuna station yetu boost station ambayo inasukuma maji kuleta eneo la Muheza mjini. Maji haya yameongeza upatikanaji wa maji eneo la Muheza kwa kiwango kikubwa kulinganisha na miaka nyuma. Ujio wa Tangawasa kwa kanda ya Muheza umenufaisha kwa kiwango kikubwa sana mji wa Muheza na maeneo jirani yaliyopo, ambapo mradi huo ulianza kuleta maji kuanzia Kitisa kusukuma maji kuja mpaka Muheza eneo la National Housing. Eneo hili ni center ambapo inapokea maji kutoka Tanga na kuanza kusambaza kwenye maeneo tofauti tofauti ya mji wa Muheza. Mradi huu umetunufaisha kwa kiwango kikubwa sana. Ukiangalia awali na sasa hivi kuna mabadiliko makubwa. Ule mgao wa maji wa awali na sasa hivi umepungua kutokana na uwepo wa maji kutoka Tanga ambayo imetoka moja kwa moja kwenye mto Zigi. Mradi huu umenufaisha kiasi kikubwa kwa wakazi wa Muheza. Kuna maeneo mengi ambayo yalikuwa na shida ya maji, hususan maeneo ya Michungwani. Michungwani ni eneo ambalo lilikuwa na ukame sana wa maji kutokana na jiografia yake jinsi ilivyo na hali ya maji jinsi ilivyo. Lakini kwa sasa mradi huu wa maji kutoka Tanga umewanufaisha sana wakazi wa Michungwani. Kwa sasa wanapata maji, na ukizingatia mradi huu maji yake ni ya muda wote yanapatikana. Pakiwa na umeme mzuri, maji yanapatikana kwa uhakika. Kilinganisha na zamani, vyanzo vyetu tulikuwa tunategemea mvua zikiwa za kutosha, maji yanakuwepo ya kutosha. Likiwepo jua, maji hakuna. Lakini kwa sasa wananchi wanafurahika kupata maji kutoka Tanga ambao ni maji ya uhakika wanayapata. Zamani tulikuwa tunatumia maji ya Magoroto ambayo hayatutoshi. Muheza tuko wengi kwa sasa. Na kipekee kabisa kwa kweli tunamshukuru rais wetu kwa sababu amejali kupitia Tangawasa sasa tunapata maji.
tunanyeshea bustani, tunakula mboga nzuri. Kwa kweli tunashukuru serikali ya awamu ya sita. Imeonyesha kujali kwa vitendo. Na vitendo hili linaleta afya kwa maisha yetu. Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli. Tunashukuru serikali, tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye kama mama ameona jinsi ambavyo sisi kina mama tunahitaji maji kwa matumizi ya kila siku. Mwanamke bila maji ndani ya nyumba hakamiliki. Mwanamke anakamilika anapokuwa ana maji. Akichukua ndoo kutoka nje anachota maji, ndani anachota maji. Basi afya zetu zinaimarika na afya ya familia pia inaimarika. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake tukapata mradi wa uviko 19. Tukapata mradi wa maji ambao kwa kiasi kikubwa umetusaidia sana. Mradi huu umekuwa ni bora, ulizinduliwa na Mwenge katika maeneo yetu na ukatuhamasisha sana, sisi tukahamasika kujenga kwa sababu nimekuwa na kiwanja hichi kwa muda mrefu bila kukiendeleza, na sababu kubwa ilikuwa ni kukosekana kwa maji kwa sababu eneo ni kame sana. Lakini baada ya kupatikana kwa maji, watu wamehamasika kwa wingi, wanasafisha maeneo yao na wameanza ujenzi kwa wingi. Eneo hili ndio eneo langu ambalo ni kiwanja hiki cha Block C. Nimefanya maendelezo baada ya kupatikana kwa mradi wa maji ambao hapo awali maji hayakuwepo. Hata unavyoona ujenzi huu ni mpya kabisa, ndio nimeanza ujenzi baada ya kuwepo jitihada za kupatikana kwa maji ambao yametusaidia kwenye shughuli za ujenzi pamoja na shughuli mbalimbali. Eneo hili ni eneo la National Housing ambapo hapa ndio kwenye eneo la matenki. Tenki hili la chini kama inavyoonekana ni tenki ambalo linapokea maji kutoka Tanga. Maji yanaingia hapa kwenye hili tenki, then tunasambaza kwa mitandao yetu ya kwenda kwa watumiaji. Eneo hili lina matenki mawili. Kuna tenki hili la kubiki mita 130 na lile pale la juu ambalo tunajaza maji ya kwenye visima. Tuna kisima cha chini kiko hapa ambacho ndio kina pump maji kujaza kwa ile tenki la juu, ambalo ile tenki la juu linasambaza maji kwenye domestic point za wateja. Huku tuna wateja majumbani na wateja kwenye vioski. Natoa maji kupeleka kwenye maeneo ya wateja. Ni valve ya inchi 12 ambayo ni bomba kubwa la inchi 12 limetoka katika hili tenki kwa ajili ya kuongeza pressure ya usambazaji wa maji katika mtandao wetu wa maji kwa wateja. Kwa hiyo tunashukuru sana Tangawasa, tunashukuru sana serikali yetu kwa kuwaona wananchi wa Muheza na maeneo ya jirani kwa kuwapa maji ya uhakika. Kwa sasa huduma ni nzuri sana tofauti na mwanzo. Baada ya mabadiliko kutoka Ruasa na kuja Tangawasa, kuna mabadiliko makubwa sana. Hali ya mwanzo na sasa ni tofauti. Kipindi cha zama maji kifikia tunapata maji kwa wakati masaa yote 24. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri wa Maji kwa kupata huduma ya maji. Na vile vile pia tunashukuru sana watu wa Tangawasa. Huduma sasa ni bora zaidi, waboresha kuliko maelezo. Tofauti na mwanzo kabisa. Hata ikitokea tatizo ukiwapigia simu kwa muda mfupi itakuwa imeshafika kutatua tatizo hilo hapo. Ni kuishukuru serikali ya halmashauri ya wa mji wa Pangani kwa kutupa ushirikiano pale tulipohitaji msaada wao. Kuanzia madiwani, Mheshimiwa mbunge ambaye ni waziri wetu alishiriki kamilifu kutuelewa, kutusikiliza. Na ndio maana kwa kutumia nafasi yake alifanya alivyoweza kwa ajili ya kushawishi serikali kutoa hizo hela ambazo nimezitaja hapa kwa ajili ya kuboresha nani hii miradi ya maji mjini Pangani. Kwa hiyo tunaishukuru sana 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 Tangawasa Management kwa kutoa msaada wa fedha na mali kwa ajili ya kuboresha huduma. Lakini yote 9-10 wizara husika na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitendo cha kukubali ombi la wizara yetu ya maji mpaka ikatoa bilioni hizo hela, bilioni 2, bilioni 1 maji safi kwa ajili ya mradi unaokuja na bilioni 1 kwa mradi unaoendelea wa maji taka, ni jambo la kumshukuru sana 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 sana. Kwa sababu pasipo hizo hela si tusingeweza kufanya jambo lolote, kwa sababu mradi huu unahitaji investment ama uwekezaji mkubwa sana ambao support ya serikali imeingilia kati. Na tuzitunze vyanzo vya maji.
maji ni uhai, tulipe bili zetu kwa wakati, itawezesha utendaji na utoaji wa huduma bora. Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatika. Raisi Mama Samia, asante. Wizara ya maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendele, kazi iendele. Raisi Mama Samia, asante. Wizara ya maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendele, kazi iendele. Maji, maji, maji safi na salama, safi na salama, kujitosheleza kwa kila Mtanzania.